Kwani hivi? Wewe ndio hivyo ninavyokuambia. Wewe unatembea sana. Wanasema msitembee nje. Asalamu alaykum bibi. Alaykum salam. Za huko. Za huko salama. Sikao bibi. Marhaba. Bibi. Mimi nakuja hapa kwa lengo hilo. Lengo moja. Hivi naelewa nini ukisikia neno corona? Sasa mimi nataka nikupe ujumbe tu mfupi kwamba corona ni virusi. Na hivyo virusi vinaambukiza kwa haraka. Inaambukiza kwa njia ya hewa na kushikana mikono, kukumbatiana, kukaa sehemu zenye mikusanyiko. Sasa ugonjwa bado tiba yake haijapatikana. Lakini tunaweza kuepuka kwa kufuata masharti ya wataalamu kwa sababu wataalamu wa afya wanasema kwamba kama nimekuletea hivi vitu hivi hivi. Wataalamu wa afya wanasema kwamba inabidi utumie hii barakoa, yani unavaa kama hivi nilivyo kwa mimi kwa muda wa masaa yote. Na mtu akija au ukitoka kugusa kitu chochote, inabidi upake hapa sabuni vitonye kadhaa, unanawa mikono yako na kabisa vizuri na maji. Ukimaliza unachukua hii sanitizer unamiminia hapa vitone kadhaa, unapaka vizuri ili kwa kujilinda na hivi virusi. Na kwa vijana wenzangu, na hisi vijana wengi sana ni tupo tunasema ugonjwa vijana sisi hatupati. Hapana, ugonjwa tunaupata wote, na ugonjwa hauchagui kwamba kijana, mzee, mtu mzima na mtoto, hauchagui huu ugonjwa. Sasa mama nimekupa hivi ili ujikinge dhidi yangu. Haya, kwa heri bibi. Haya. Haya, mimi nakutakia tu Ramadhani karimu. Na wewe pia. Haya.